Jana ndugu yetu tulipomwambia kwamba Sheikh Abdallah Swale Farsi alitoa fatwa ya kifo cha Nabii Isa, akasema mnaona hawa walivyoaongo, wanamdhulia Sheikh Abdallah Swale kwa sababu ameshafariki, wala hana hata gazeti wanamdhulia. Tuna fotokopi ya gazeti lililokuwa la Sheikh Abdallah Swale Farsi, linaitwa Sauti ya Haki. Hii ni nakala ambayo la gazeti la Sheikh Abdallah Swale Farsi ambalo alikuwa nalo kule Mombasa, alikuwa kilichapishwa, linaitwa Sauti ya Haki. Hili gazeti katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Sauti ya Haki la Dhulqaada mwaka 1398, likiwa sawa sawa na mwezi wa Oktoba mwaka 1978, kuna swali limeulizwa, swali namba 2. Ameuliza bwana Ismail Abdallah wa Mombasa, "Hey, twasikia kuwa baadhi ya wanavyuoni wasema kuwa Nabii Isa hakufa na wengine wanasema kuwa amekufa kama mitume wengine. Lipi lililo sahihi katika mawili haya?" Jawabu, anajibu Sheikh Abdallah Swale Farsi. Na huko mwanzo juu kabisa imeandikwa zimejibiwa na Sheikh Abdallah Swale Farsi, chief kazi wa Kenya na mufti wa Sauti ya Haki. Yeye ndio alikuwa mufti wa gazeti hili la Sauti ya Haki. Yoyote anaona tunaongopa aende Mombasa akashuhudia, tumekuja na photocopy ya gazeti. Jibu anasema lililo sahihi zaidi ni kuwa amekufa kama yalivyobainiwa katika aya ya 144 ya Suratul Imran na aya ya 34 ya Suratul Anbiya, na ndivyo ilivyo katika sahifa 79 ya juzuu ya 3 ya Sahihul Bukhari katika kulifasiri tamko la Qur'an lililomhusu Nabii Isa, inni mutawaffika. Na ndivyo alivyosema Imam Malik kama ilivyo katika sahifa 286 ya juzuu ya kwanza ya Majma'ul Bihar al-Anwar, na ndivyo ilivyo katika sahifa 37 na 44 za Nadharatun fil Qur'an cha Muhammad al-Ghazali, ambalo limekanusha na Qur'ani ni kusema kuwa ameuliwa au amesulubiwa. Hili ni jibu la Sheikh Abdallah Swale Farsi, ambapo Sheikh wetu kama ilivyo desturi ya kukanusha akasema jamani hakuna uongo na kadhalika na kadhalika. Lakini huu ni ushahidi, hii ni nakala ambayo tumetoa fotokopi ya gazeti la Sauti ya Haki na yeyote